wakati unajua unapitia maisha magumu, unajua kwenye ustaa bana, tumepewa mzigo wa jina. Karibu ili kuwa mwanafamilia wa Mega Mpole. Bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi. Bila kusahau like, kucomment na kushare. Bwana mambo ni aje watu wangu, ni imani yangu kwamba uko poa poa kabisa na vitu vingine vinaenda fresh fresh kabisa, vinaenda murwa, lakini kama vile vile uko poa ni swala la kumuomba Mwenyezi Mungu na akajalia wakati wa wepesi ili mambo yako hayaweze kwenda poa poa kabisa. Bwana shalom sana kwa wewe mtu wangu ambaye umekuwa kwanza kabisa kuzipata video zetu kila siku, ambayo tunakuwa tunapost, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata video zetu. Bana mimi nikupeshala uza kutosha. Ya much respect sana, yani wewe ni mtu wangu wa nguvu kabisa. Na kwa wewe ambaye ndo kwanza umeingia kwenye hii channel yetu, unachokio kifanya ni kusubscribe, yani gusa maneno mekundu na chini ya video yako aliandika subscribe, na kisha gusa hiyo alama ya kengele, kisha turn on ili uwe unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata update zetu au video zetu kila tutakapokuwa tuna upload, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata video zetu ambazo zinakuwa zina trend au ambazo zinakuwa zina trendy town kabisa. Bana, moja ya habari ambayo imeonekana ku trend takribani mwezi sasa na wiki kama kadhaa hivi, habari ambayo inamhusu Angela wa Konde Gang, ambaye ametaka kuondoka pale Konde Gang baada ya kuona kwamba vitu fulani hivyo viende sawa. Kwa hiyo akaona ni bora ajichenge aenda akafanya mambo yake. Bana, mpaka sasa hivi Angela ametimba pale Basata ili kudai haki yake au kudai kwa kuwa ni wao wamemkatishia mkataba, basi inabidi kwamba arudishiwe akaunti zake za Instagram, YouTube pamoja na TikTok na makaunti mengine kama Spotify na kadhalika. Hasa baada ya maneno mengi mengi kuongeleka mtaani juu ya msanii Angela, Harmonize akaamua kucharuka na yeye akaandika kwenye Insta story yake kwamba alikuwa anamheshimu sana Angela na alikuwa anamchukulia kama dada yake, alikuwa na malengo naye makubwa, ila ndo kama hivyo mambo mengine yanaenda kombo mwisho wa siku. Imebidi msanii ajichenge. Sasa balaa zito limekuja baada ya Harmonize kuandika kwamba yeye alikuwa na mheshimu Angela, wala hakuwa na mshikashika Makalio kama baadhi ya wamiliki wa lebo wanavyofanya. Ingawa Harmonize hajamtaja ni nani ambaye amemlenga kwenye hapo posti kwamba anashikoshiko Makalio na mbosi zake katika lebo zao. Ingawa tukibao amejiongeza kwamba Harmonize moja kwa moja amemlenga Zuchu kwamba ndo ambaye anaonekana kwenye video nyingi akiwa anashikana Diamond, au hata katika anaonekana katika maeneo kibao wakiwa wanatembea Diamond anamshika anavyotaka Zuchu. So watu kupitia hiyo posti wameitupa karata yao moja kwa moja kwa bidada Zuhura au bidada Zuchu. Na ikumbuke kwamba Harmonize posti hiyo caption kwenye Insta story yake mida ya saa 7 usiku. Ilipofika saa 8 usiku, Zuchu naye akajibu dongo hilo hapo kwamba ungejitahidi kunyamaza ili tukustiri wewe na misalaba uliyoamua kuibeba. Maneno fulani hivyo ambayo aliyotoa bibidada Zuchu, maneno fulani hivi ya kichambo, yani dongo zito. Baada tu ya Zuchu kuposti dongo hilo saa 8 za usiku, peji ya Wasafi TV kaposti dongo hilo la Zuchu. Hapo ndipo mtaelewa jinsi gani media za bongo hazina weredi, hawajui kubalance story, wao wanajali uchawa zaidi ya kulinda wasanii wao. Ingekuwa sawa kama wangeposti na kauli za Harmonize, wangekuwa wametisha kinoma noma, ila wao kaposti lile dongo la Zuchu peke yake. Kwa hiyo ni noma. Ukisoma comment hizo zilidondoshwa baada ya jambo hili, watu kibao wanamjadili Zuchu, wanamuona kama binti mwenye dharau. Kwa nini baada ya kuanza kutoka kimapenzi na Diamond akicho kimekuwa kikubwa na hisi WCB ni ya kwake? Pia anaanzaje kusema kwamba Harmonize amenyamaza wangemstili yeye mwenyewe tu angestiliwa, anaanzaje kumstili msanii mkubwa kama Harmonize? Bwana, pata time ndogo ya kusikiliza video fupi ambayo Angela alikuwa akielezea yale mambo au magumu ambayo anayopitia katika kipindi hiki hapa ambacho yupo kwenye lebo yake pale ya Konde Gang. Ni kwamba maisha magumu ndio sehemu kubwa ya maisha yake kwa kipindi hiki hapa. Sikiliza na kisha baadaye tutakuja kusoma comment za wadau. Angela, kuna wakati unajua unapitia maisha magumu, unajua kwenye ustaa bana, tumepewa mzigo wa jina, ndio kwa hiyo ndio unatutesa. Unajua kuna wakati unatamani kufanya kitu fulani, ndio, lakini inashindikana kwa sababu ya jina ambalo tumepewa. Kitu kama ni mazito. Kama kipi yani? Kuna sometimes unatamani kufanya kitu fulani, lakini katika mkataba wako hakipo, haruhusi kufanya. Kwa hiyo inabidi kwanza utulize akili uweze kufanya. Unajua yani, umeona bana, kwa hiyo ni noma. Eh bana, tupate time ndogo kabisa kusoma comments za wadau toka mtandaoni. Huyu hapa anaitwa Masha anasema, sasa
Zuchu anakataa nini? Kwani ashikwi au ukweli unamuuma? Huyu JCB anasema wewe naye hujui kubalansi maneno, alichokisema Harmonize ni kizuri, kwa hiyo Zuchu wewe ndio umezingua. Huyu Jabiri anasema kama inamuuma vitanzi sivipo, na anaposhikwa kila mtu anamuona, alafu na WhatsApp media na wao hawana akili, mbona Harmonize amejaposti makuu ya hao? Okay. Umungetwa baga anasema marehemu Ruga aliwahi kusema duniani hapa ogopa Mungu na teknolojia. Ukikataa watu wanarusha picha au clip zako. Okay. Huyu hapa Debora anasema ukweli utabaki ukweli na uongo ujitenge. Harmonize anajiheshimu sana, na kama unashikwa weekend wazi kwa mtu yoyote. Kwenye komenti yake pia mwingine anaitwa Baada anasema Zuchu kashikwa sana na Diamond, sema ukweli tu unamuuma kinoma noma. Huyu Somana anakuambia, Somana anasema kwamba soko shikwa Makalio wewe umeona ni sawa, kustiliwa umeona sio sawa. Ni komenti yake pia. Yohana anasema kwani huyu Zuchu kaimba nyimbo gani, maana namsikia Zuchu afu simuelewi anafanya nini. Ni komenti yake pia. Cloudy anakuambia hayo ndio ambayo tunaomba post picha ambayo Mondi kamshika Zuchu Kalio. Okay, aina noma. Mwingine anaitwa Umari Saidi anasema Zuchu atatosha tu, kweli unauma, najimilikisha bwana ajui alikuwepo wa Mobeto tena. Wana shape zao, yeye kama kikuku cha kizungu anajipia gani? Ngoja tumikie kwanza, siku akitemwa ndo ataelewa kwa nini serikali ilipendekeza maharage kuwa mboga ya taifa. Babu Saru anasema kumbe wambea kweli ampate usingizi, maana sana saa 7 za usiku saa 8 za usiku unasubiri posti za mastaa bongo ili kula kofta, maana hajatajwa mtu. Hayo ni komenti yake pia. Mwingine anaitwa Mrokos anasema jamani, alichomaanisha Zuchu kumstiri mtu ni kumfikia madhaifu yake, sio kumlea mtu au kuweza kumfuga. Hata matajiri wa mastaa kuna watu wanaofahamu usichokijua kuhusu wao, na wao wanawastiri. Okay, okay, aina noma. Huyu Fisher Fire TZ anasema huyu mtoto ana laana ya baba yake wa kambo, mimi ndo maana nawaambia, sijui kamaanisha nini, lakini aina noma. Mwingine anakuambia kwamba mambo ya wasanii yaache tu, uwe unasoma tu yanayoandikwa, maana vitu vidogo vidogo sana unajifanya uelewi, najua unaelewa. Ila shabiki wa Zuchu, caption ya Harmonize imepostiwa saa 7 usiku, Zuchu amejibu saa 8 usiku, unadhani hakuna connection? Mbona kama Zuchu ndo kazingua kinoma noma kuliko Harmonize mwenyewe bana. Mimi nikushukuru sana kwa time yako mtu wangu, na nikuombe kwamba kama uje subscribe basi muda ndo huo hapo uweze kusubscribe, nigusa maneno mekundu yaliyo chini ya video yako yanaandikwa subscribe, na kisha uguse hiyo alama ya kengele ili unakuwa wa kwanza pia kusipata video zetu zingine au update zetu ambazo tunakuwa tunatoa. Kila tunapokuwa tuna drop super basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kulipata. Na mimi nikutakia siku njema na asante sana mtu wangu.